Yes. Yeah. You go? Repeat. I do not know English. Yeah. Hey, let's speak English. Yes. What do you want to go and do? I want to paint. Yes. I put water. Yes. I put sour. Yes. Kai. Onsongo. Mbona unalia? Unajua mimi ninaenda shule na zunguza school fees sasa sina pesa ya kulipa school fees. Hai kwa kuniambia, Onsongo. Yes. Mimi watu wa special sana. Mimi nalalamika kama mamake. Kwa nini tena? Sasa huyu mtoto wangu eh afanye kitu kwa shule? Huh? Sifurahi kama mzazi. Kwa shule aperform, aperform. Onsongo mmoja, Onsongo mmoja. Amedraw. Na vile nilikuwa nategemea huyu mtoto. Amedraw kwa shule. Kabisa. Hizi kwenye anakuwa namba ngapi? Huko namba last. Namba last. Utajua? Mpaka naona naashikwa na hata attack. Ewu. Anakuwa namba last? Hata sifikiri ni nini mbaya na yeye. Ha. Mimi nasifikiri tu niambie huyu mtoto achane na mambo yako. Ngoja, hakuna haja tu, hakuna haja tuwe talent yake. Mimi mwenyewe nitadeal na yeye. Mimi mwenyewe nitadeal na yeye? Aje. Mimi ngoja nitafutie kiboko, nitafutie kiboko kwa. Umekuwa kanichape. Mimi anichape. Eh. Hayo ndo mtiasi ubongo mpaka atachua chui. Tukiwa na Nairobi yeye ni anichasi ubongo. Hapa ni kiji. Kama una rada, if you don't get it, forget about it. Eh, atachoa chui. Ngoja kwanza niongoje kwa Marisa kwa nje. Sasa nilipiga malauni. Tafuti kiboko kwanza ni tunaita kiboko. Yaani kiboko ndo niachie kesi. Leo ni nirusha mtoto kwa kasi kwa neno. Usungu mimi na mbona kati na perform vizuri. Kumbe ni mchezo tu. Bai kwa hapo, tuta kiboko. Nimekuletea kiboko. Kiboko hivi. Eh, si nimekuletea kiboko. Unachapa nayo. Iko ni tunapiga nayo Onsongo. Tunapiga nayo. Eh, unachapa nayo Onsongo. Hapa chini kidogo, acha nilete nyingine tuko nayo. Eh, hiyo ni rata kumtaja nayo. Huyo unachukua kutoa discipline, kufanya discipline. Ku discipline ni mtoto. Ndashika adabu. Hii itasaidia, hii itafanya mchezo. Wewe enda. Na ngojee kwa hii nyumba. Sema anakuja saa hii. Hii ni discipline. Enda. Acha tu ngoja. Kwani mimi wako nikwambie? Eh. Hivi karibuni nimeshikwa na attack juu ya mtoto wangu. Eh. Eh. Ngoja ngoja tumeniachie kesi. Nimekuachia. Discipline yenye nitakupatia Onsongo. Eh, ngoja tu akuje. Sawa. Anataka za shule. Sasa hii sasa anataka shule. Acha tu ngoje. Kai. Onsongo. Mbona unalia? Unajua mimi ninaenda shule na zunguza school fees sasa sina pesa ya kulipa school fees. Nimeona nimekuja hapa kwa barabara watu wakipita wananipapea kitu nichange nipeleke school fees. Hiyo tu shida ya pesa ndio iko peke yake. Eh, shida ya pesa. Kwani nikuulize wewe, hii kazi uko mbona unafanya pesa yenu na nani unachukuanga wapi? Pesa. Ulipe school fees. Sasa unajua nikinunua uniform, nikanunua viatu, siku nunua socks, nilikuwa nataka kununua socks, nilitoa school fees. Ikaisha hivyo tena pesa cha kutoka YouTube. Hivyo ingekuwa imetoka mfuko umezitumia. Eh. Sasa unataka ngapi? Wewe yenye uko nayo tu yenye unajitolea. Kama kwa kanisa wenye mtu anajitolea kutoa sadaka. Eh, wewe yenye uko nayo. Sasa ni sadaka tunatoa hapa. Ah, yenye uko nayo wewe tolea Mungu. Sasa tolea uso. Tunakupenda sana na hatutaki uache hii shule, acha kuiacha kuiacha. Tunataka uendelee na masomo yako. Acha nikupe 1000 hapa. Ah, asante sana. Nikupe mwalimu. Mungu akubariki. Hiyo ni ngapi? 1000 iko na 03. 03. Eh. Nikupe mwalimu. Eh, uendelee kusoma. Yeah, thank you. Mungu akubariki. Ah. Sasa mwiko wako atachua chui. Alikuwa anataka kunichapa. Eh, mtangaje na hiyo 1000 ya kubali. Mtangaje live. Alafu ni mwalimu mtualishe change ya nipe. Na nadhani mimi ndo mzuri. Wala ni sana mimi. Yee,
Now, yes, let me go back. Yes, and I come with that story.